My name's Jacinda Peter Mwanya. I have another name for Usani. I'm a gospel artist. My name's Jesse Peter. I have a YouTube channel. You have to share my link there down. You will see it. So I'm happy with my job. I've been doing this for now 6 years. Yeah, but in a different places. I had another farm, Makueni. For now, I have this. Nilianza 5 years back, nilianza nikiwa Makueni. Nilikuwa nafanya kazi Kibwezi. So nili happen kukua na shamba Makindu. Nikalisha ng'ombe na kuku. Lakini nilianza ikiwa chini. Nilikuwa nalisha 200, 300, 700 hapo. Sikupita hapo. So I had a challenge. Nilikuwa napenda kuku sana. Because it happened, ukienda kila mahali, hata kwa hoteli kubwa, mtu anaitisha kuku. Ukienda everywhere, so I came to realize inaweza kuwa kazi. Na nikaanza na kuku 100. Wakati nilianza, sikuwa najua anything. Because nikireverse my mind, kuku zenye nilikuwa naona ni zile tulikuwa tunalisha kwetu na mamu. So zile za kitambo, mnafungia kwa nyumba, asubuhi mnafungulia. So nilianza hapo tu, nikauliza mahali nitachukua kuku, nikadirectiwa, nikaenda nikachukua 100 chicks, nikakuja, sikuwa najua kutumia sawdust, sikuwa najua mambo ya taa, sikuwa najua anything, but nikaanza tu. Wakati nilianza, nikiendelea, nikaanza kurealize kumbe, kuku wakimwagiwa maji, wakiwa kwa baridi, wanapatwa na pneumonia, wanapatwa na maugonjwa gojwa, wanakufa. So my first journey nilipoteza kuku kama 30 hivi out of 100. Nilianza kuuliza wale farmers walikuwa wameshakuwa na experience. So walini advise ndio nikajua kuna sawdust. Sawdust ya kwanza sikujua kama kuweka zile sawdust dogo ni vibaya. Nikakuja nikaeka yote vile nilichukua kwa mafundi, nikakuja nikaeka yote ikiwa hivyo, ikiwa imemix. Kumbe wakikula ile kidogo wanakufa, digestion inakuwa na shida. So nikaendelea kulearn. It was like I'm in class. Nikaendelea kulearn from there. Sasa kuku wa pili sikuwa na shida, nikaenda nikachukua 200, nikakuja nikaanza. Sasa nilianza na sodas na chunga, na kuanga na kichungia kuchunga hii sawdust. So sasa hii sawdust inafaa kuwa hii kubwa. Sasa wakiwa wadogo unapata wanakula kula na digestion inakuwa na shida. So nikaanza kuwachungia, nikajua mambo ya kuwa protect. Sasa kutoka hapo nikakuwa na elimu nzuri. Kuku wangu nilitafutia order, nilikuwa napeleka supermarket. Lakini nikaona challenge yenye ilikuja kunipata ni ya mfanyikazi, sababu sikuwa nakaa around. Saa zingine tukichukua vifaranga anakosa kuwekea lights usiku, vitu mingi. So kwanza nikaacha. Sasa nikakuja wakati tulikuja Machakos, nikaanza tena because ni kitu ilikuwa kwa roho yangu na napenda sana kulisha kuku. Hata wakati niko hapa nyumbani nashindanga hapa tu nikiwaangalia, wakati wanafurahia hata mimi niko na ile furaha. Yani I love it. So nilikuja nikachukua, nilisaidiwa na bwanangu. Bwanangu ananisaidia sana. Tukaenda QMP nikapewa contract, ilikuwa ya 5000 ya broilers. So walitupea hii structure tumejenga, walitupea designs. Alafu minimum walikuwa wametupea 3500 chicks. So wakati tulikuja tukajenga, nilipata shida moja ya maji. Tulikuwa tunatumia bohole ya village. So hiyo maji stima ikakuja ikaleta shida, ikakatwa. So wakati ilikatwa, sige manage
because hizo kuku zilikuwa zinataka 10,000 liters per day. So nilifanya hesabu, nikaona kununua hiyo maji ama kuchota kwa mto siwezi make. Kwanza hiyo project ikasimama nikaachana nayo. So we squeezed ourselves after months tulipata bohol yetu, sahi tuko na maji. Sasa mimi si kurudi huko. Because hii harakati ya kupoteza ile contract, nilienda nikanunua kuku 200 wa mayai. Vile nilienda nikanunua kuku 200 wa mayai, vile walianza kulay eggs. Sasa nika notice kumbe, eggs zina pesa sana. So, hiyo nikapatwa sasa na hii morale ya kulisha kuku wa eggs. Nikaachana sasa na ile contract. Sikurudi kwa wao tena kuconfirm kama bado naweza lisha ama walikata hiyo contract. Sasa nika stick kwa kuku wa mayai because sasa niko na 200 wanataga. Hata mimi nini customer wangu siwezi kuwatoshelea mayai. So unapata leo napelekea huyu, kesho napelekea yule mwingine. Pia sitaki kuwapoteza. Manake nikiwa na kuku wengi nitakuwa na wahitaji. Yeah. Nitaongea kwa watu wote, mtu mwenye ako na pesa na mwenye ana. Na nitaanza kwa mtu mwenye ako down sana. Sababu wao wa mama, wale vijana wako pale kwa kijiji. Wale wa mama wako pale down. Wale wa mama wanalia kila saa unga. Sana sana naweza penda kuwainua sana na kuwaelimisha. Kama kuna kazi, sio lazima uende ukaajiriwe. Kuna kazi zenye tuko nazo huku nyumbani, zinaweza kutupea pesa. Na zinaweza fanya tuendelee. Tuseme, kama ni mama ama vijana, hata unaweza anza na kuku 10 na kuku hawana capital ile kubwa ati mtu hawezi aka afford. Kuku ni pesa kidogo sana mtu anaweza afford, na tena kuku ni biashara, inaweza kukufanya uinuke vizuri na inaweza fanywa na kila mtu. Bora ukue unajua vile unafanya. Alafu kitu kingine, nikiwa naendelea hapo, ni ukifanya, ukianza kitu, ni vizuri kuuliza mawaidha kwa wenye wanafanyanga. Just approach mtu, tafuta vile uta approach mtu, uongee na yeye, umuulize, nataka kufanya hivi, unafanyangwa aje, njia yenye naweza tumia vizuri ni gani, huyo mtu atakuadvise na hauta lose pesa yako ya kuanzisha ile biashara. Sababu most of the time ukiingia kwa kuku na ujui kitu, ni rahisi sana kukufa moyo. Manake utaamka upate faranga wako wamekufa, useme hii kazi sifanyi. Yaani vitu dogo dogo tu zenye unafaa kujua tu. So kuku kwa wenye hawana pesa ni biashara. Mama mwenye uko hapo nyumbani, fanye kibarua. Enda nunua kuku zako hata kama ni 10, hata kama ni 20. Hapo utatoka. Utakuja kuwa na kuku 50, utakuja kuwa na kuku 100. Hata kuku enda uchunie matawi, hata kama una chakula ya kupea. Sile sukuma tunatupanga, pia ni chakula ya kuku. Zile mahindi tunaenda tunashanga, zenye tunatoanga, ni chakula ya kuku. So utatoka hapo. Usione mtu ako na kuku mingi, ati ufikiria ameenda kwa soko, akaanza na hizo mingi, hapana. Anza pale chini. Chini kabisa hapo utakuja kukua na kuku 200, kuku 500, 1000. Mimi sikufikiria kama siku moja nitakuwa na kuku wengi. Tuseme kama saa hii niko na 1500. Sikufikiria kama siku moja nitaongea mambo ya kuku 1000. Hapana, sijawahi fikiria hata siku moja. Lakini nilianza pale pale. Anza pale. Ile kitu ya pili, mpaka upende. Upende chenye unafanya. Usifanye wafanyikazi. Wewe kwanza penda. Onyesha mfanyikazi unaweza fanya ile job. Onyesha mfanyikazi hata wewe unajua vile unafanya. Au mtengemei. Ukipenda, sasa mambo ile ingine itakufuata nyuma. Manake ile kupenda ndio utapata ukikuja kwa kuku, sio kushika mikono na unaangalia, hapana. Utapata sababu unapenda ile kitu. Utainusha, ushike, uangalie, ujue kama iko na shida ama haina shida. Ukue na time ya kuingiana na faranga wako, ukue na time wa kuingiana na kuku yako. Usiwe ni mumeeka maji, usiwe ni mumeeka chakula. Hiyo utakuja kupata gharama at the end of the day. So ni vizuri wenye wanaonanga kama kazi ya kuku sio biashara, wajue ni biashara. Manake mahali nimefika na vile nafikiria, kazi zingine zangu zote ni kama nitaacha. I do poultry, I'm a farmer. Nimelima cabbages,
Nimelima sukuma, nimelima spinach, I do supply to the supermarkets. So, tuseme wakati niko hapa nyumbani, I'm comfortable. Sababu wafanyikazi wangu naangalia vile wanafanya. Watoto wangu niko na wao. Naangalia wamekula, hawajakula, yani everything. Kila kitu yote inaendelea kwangu naiona vizuri sana. So utapata at the end of the day sina stress na ninaingiza pesa. Kwa hivyo hii ni kazi.